Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba tayari wapo huko nchini Eswatini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Msingizi Hotspurs, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 19, moja mchezo ambao ndio utakaowapeleka kwenye hatua ambayo inafuata, yani hatua ya makundi kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao unaotazama kwa jicho la kiutofauti, ni mchezo ambao wanautizama kwamba ni mchezo unaoenda kuwapa sifa zaidi, kwa sababu wanahitaji kuweza kupata ushindi ugenini lakini pia kupata ushindi nyumbani ili wavuke kibabe kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa tayari kama ambavyo tunafahamu kwenye upande wa soka la Afrika, namna ambavyo wenyeji wamekuwa wakijipanga kweli kweli ili mpinzani yani akutane na vitu vya kiutofauti tofauti, kuwapoteza maboya ili wanaposhuka kwenye mechi wawe kama hivi wamekutana na sintofahamu ili wapate mteremko. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wamekutana na baadhi ya vitu ambavyo wamevivuka, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wamekutana navyo ambao vimekuwa ni vigumu kweli kweli. Sasa tutakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sijakwenda kukutaarifu nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Ni hadithi ya kawaida katika soka la Afrika. Timu kubwa inapowasili ugenini mara nyingi hukutana na mambo ya ajabu yasiyozoeleka. Wakati mwingine tunasema kwamba hata kwenye upande wa maji, lakini pia hata kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia wanaweza wakapelekwa kwenye kiwanja ambacho hakieleweki. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba ya Tanzania, ambapo wamewasili huko nchini Eswatini kwa ajili ya mechi yao ya ligi ya mabingwa dhidi ya Msingizi Hotspurs. Simba, moja ya timu ambayo ina jina kubwa zaidi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, wamejikuta wakipigwa danadana zisizo za kawaida tangu walipotua. Kwanza uwanja wa mazoezi uliokuwa wameahidiwa, uliotajwa na wenyeji kuwa ni standard pitch, uligeuka kuwa uwanja wa daraja la chini wenye nyasi zisizo sawa, yani ukienda kwenye uwanja unakutana na vitu ambavyo visivyoeleweka. Yani ule uwanja ambao walikuwa wameandaliwa wakaondolewa. Kwa mujibu wa kwa maafisa ambao wapo ndani ya klabu hiyo ya Simba, wameshangazwa ambapo wamefika na kukutana na mitihani mingi kweli kweli. Mmoja ya kiongozi ameeleza kwamba wamefika vizuri, lakini pia wamekutana na mazingira tofauti na yale ambayo aliweza kuambiwa. Hali ya uwanja wa mazoezi ambao wamekwenda kukuta si hadhi ya michuano ya kimataifa, kwamba unakwenda kucheza mechi lakini unakwenda kwenye kiwanja ambacho hakieleweki. Wakati Simba wakijaribu pia wamejikuta wakitimuliwa pia kwenye uwanja huo baada ya kufanya mazoezi kwa muda mfupi, huku baadhi ya timu zikisema kwamba wana mchezo ambao kuna ligi zile tunasema kwamba za kata. Hasa ukirudi kwa hapa Tanzania kuna ligi zimekuwa zikiwa zinafanyika. Kwa upande wa Simba wamekutana na hayo. Hii si mara ya kwanza jambo hili kutokea katika soka la Afrika. Visa vya timu ngeni kunyimwa uwanja wa mazoezi ni mambo ya kawaida. Timu za nyumbani kutumia mbinu hizi chafu kuhakikisha wapinzani wao hawapati maandalizi bora. Wengine hata wanapofika hotelini kuna baadhi ya matatizo ambao wanakutana nazo. Hii yote ni vita ya kisaikolojia. Timu wenyeji hujua kwamba ikiwa wageni wakikasirika mara nyingi watakosa maandalizi bora, morali yao hupungua, hivyo basi wanapata faida kimichezo. Hata kwenye upande wa FIFA na CAF wameshawishi zaidi au wameshawishiwa pia kulalamikiwa zaidi kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakitokea hasa kwenye upande wa soka la Afrika. Kwa upande wa Simba, viongozi wao wameonekana kutulia, wakichukua uamuzi wa kutafuta uwanja mwingine binafsi kwa ajili ya kukamilisha mazoezi yao. Lakini pia nyuma ya pazia baadhi ya wachambuzi wameweza pia kuzungumzia swala hilo ambalo limeweza kutokea. Lakini pia hadi kufikia siku ya jana kwa upande wa Simba walikuwa wameweza kupata uwanja mwingine ambao waliweza kufanya pia mazoezi, lakini bado wamekuwa wakikutana na sintofahamu kulingana na mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wamekuwa wakikutana na visa mbalimbali, lakini hili la kutimuliwa kwenye uwanja rasmi ambao uliandaliwa na kupeleka kwenye kiwanja kingine, hata walipopelekwa kwenye kiwanja kingine bado wameondolewa. Hii yote ni kuwapoteza kisaikolojia. Kwa upande wako una maoni gani juu ya hili ambalo kwa upande wa vijana hawa kutoka pale Eswatini Msingizi Hotspurs wakiwa wanayafanya, wakiona kwamba wanawapoteza maboya kwa upande wa klabu ya Simba? Tomoni yako nami nitapitia. Shukran.